Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye kabla ya Ibrahimu kuwako anasema mimi niko, Jehova Yahweh, Bwana wa majeshi, Jehova Sabaoth. Na kwa sababu hiyo, karibu katika tafakari ya Zaburi. Na leo Zaburi ya leo inatoka pale tulipo alishia jana, Zaburi 34 mstari wa 7. Lakini Mungu ameleta mafunuo tofauti. Na sasa nataka tu ujue ya kwamba somo la leo linasema ulinzi usio wa kawaida. Ulinzi usio wa kawaida. Tuombe. Baba, kama somo hili nilivyolielewa na likawa baraka katika maisha yangu, likawa baraka na ujasiri wa mtoto wako anayesikia jambo hili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Zaburi 34 mstari wa 7 anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwalinda. Hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Hapo nimesema na kuwalinda, lakini nina kuwaokoa. Sentensi hii sio fumbo. Fungu hili sio lugha ya rohoni au ya kitaalam inayohitaji uchambuzi wa kitheolojia hadi tuifanyie exegesis. Ni ya moja kwa moja. Chukua hivyo hivyo. Yeyote aaminie kwake inakuwa. Uhalisia wa ulinzi wa kimalaika umetapakaa Biblia nzima tangu mwanzo hadi Ufunuo. Na kwa leo ninakupa tu mfano mmoja. Mfalme Senakeribu wa Ashuru alikuja na jeshi kubwa Yerusalemu, akitaka kuwazunguka na kuwaua watoto wa Mungu. Akaandika barua ya vitisho, barua ya dharau iliyojaa kejeli kwa mfalme Hezekia, mfalme wa Mungu. Mfalme Hezekia jambo hilo akalichukulia serious, akalipeleka kwa Mungu baba yake wa mbinguni. Na wewe nakutia moyo, mtu akikudharau, akikuletea vitisho, kiburi kisicho kawaida, usibishane, usijisikie mchungu, usitaki kujitetea. Lichukue jambo hilo, lipeleke kwa baba yako wa mbinguni. Yeye tu mtamkie baraka, mtamkie tu mema, ili Mungu ashughulike naye. Hezekia akapewa uhakikisho wa ulinzi wa kiungu dhidi ya vitisho na dharau na kejeli za mfalme Senakeribu na majeshi yake. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 19:32 mpaka 34, neno la Bwana linasema, basi Bwana asema hivi katika habari ya mfalme wa Ashuru, yeye hatauingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Je, Mungu alifanya alichokisema? Wafalme wa Pili 19:35-36 anaendelea kusema, ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuru, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akairudia Ninawi. Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Waashuru. Neno likatimia, malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazunguka wamchao na kuwaokoa. Bwana anapigana kupitia malaika. Malaika wakapigana kwa niaba ya mtoto wa Bwana Yerusalemu, niaba ya mtoto wa Bwana Senakeribu. Hata kwako pia inawezekana ukiamini. Mungu wako na baba yako ni wa ajabu sana. Yeye ana tabia ya kukuza na exaggerate vita. Unasikia? Anatumia gharama kubwa sana kukulinda, mamilioni ya gharama, yani bajeti ya ulinzi wa kiungu kwako. Unajua gharama kumhudumia malaika mmoja ni matrilioni ya fedha, lakini anatumia gharama hiyo zaidi ya gharama ya majeshi, bajeti za jeshi la Marekani huko Pentagon na National Security Agency. Wewe anakulinda kwa gharama kubwa.
kubwa sana. Si unakumbuka kisa cha Elisha, Wafalme wa Pili 2:16 na 17? Hii ni Wafalme wa Pili hii. Wafalme wa Pili hapo kuna kisa kile kinachosema malaika walishuka zaidi ya mabilioni. Gehazi akashangaa jinsi ambavyo kajeshi kadogo kanakowazunguka na mabilioni ya malaika. Takupa calculation, hesabati za kimalaika za ajabu, utashangaa jinsi Mungu anavyokulinda. Kwa uchache tu, Yesu alipokuwa amezungukwa na majeshi ya adui na msaliti kijana wa mzee Iskariote akiwa mbele, Petro alipoona akapaniki, akachukua kisu akaanza kukata watu masikio, kata mtoto wa kuhani sikio. Yesu akamwambia, acha ujinga huo, rudisha bisu lako hilo, weka ndani, maana vita vyetu si vya hayo mambo. Soma alichomwambia sasa, kitabu cha Mathayo 26:53. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Vikosi 12, legion, vikosi 12 vya kijeshi vya kimalaika. Tunahakikishiwa kitabu cha Yohana wa kwanza 4:17, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu. Kama Yesu alitumiwa, anaweza kutumia malaika, na wewe unaweza kutumiwa malaika. 17:23 Yohana anasema, kama alivyopendwa Yesu na wewe ndivyo unavyopendwa na Baba yako wa mbinguni. Hivyo wakati wa kuhitaji uombe ili Mungu akutumie mtandao wa kimalaika ukulinde zaidi ya vikosi 12. Sasa malaika ni wengi sana. Kama unaona ni wachache, basi naomba nikufundishe tu kitabu cha Ufunuo 5:17. Anawataja 10,000 mara 10,000 mara 1000, ukizidisha unapata trilioni 100. Lakini Waebrania 12:22 inamaliza kabisa, inasema malaika ni wengi na wasiohesabika, innumerable number of angels, wasiohesabika. Kazi ya malaika ni nini? Waebrania 1:14. Hao ndio roho watumwao wakiwatumikia wamchao, wanaongojea ufalme wa Mungu. Na wewe unatumiwa malaika wakulinde na kukuhudumia. Region, kikosi kimoja cha Kirumi kikiwa kina wanajeshi 6,000. Yesu anasema Mungu ana uwezo wa kutumia zaidi ya vikosi 12. Kwa hiyo malaika anaoweza kutumia Mungu ni zaidi ya 72,000 kwa mpigo. Lakini malaika mmoja kwa Senakeribu aliua wanajeshi 1,500,000 ambao hao tu ni wachache, hata wangezidi angeza kuua wote. Kwa hiyo malaika 72,000 wana uwezo kuua watu 14 bilioni 14, karibu mara 2 ya idadi ya watu wanaoishi hapa duniani. Jeshi kubwa lina wanajeshi kama milioni ngapi tu hapo China hapo, hawafiki hata bilioni, na watu kwa malaika na uwezo kuua zaidi ya watu hawa ndani mara moja kwa ajili yako. Na hapo kumbuke, kila mtu mwovu ana majini, ana paleti. Kwa hiyo mtu mmoja sijui ana majini mangapi. Kwa hiyo wote ana uwezo kuwasambaratisha na majini yao. Malaika mmoja watu zaidi ya 100,000. Malaika vikosi 12 vya malaika ni malaika 72,000 ambao wana uwezo kuwa watu zaidi ya bilioni 14 kwa muda mmoja. Kwa majeshi haya, kwako mtoto wa Mungu, huna sababu ya kuhofu na ukawa muoga. Ukiona mtu wa Mungu anatembea na mabodyguard, ni kwa sababu anabidii katika Mungu lakini si katika maarifa. Na amesema kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Ulinzi wako wa kiungu ni mkubwa kuliko ulinzi wa kibinadamu. Mungu akusaidie. Katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 1 na wa 3 anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini, kwani tumejifunza Bwana hutoa malaika wake kwa ajili yako. Nasema, Mungu wa mbinguni, ninaomba na mimi unipe ufahamu wa kujua ulinzi wako katika maisha yangu. Ninarudi kwako, natubu na acha dhambi, nilindwe na wewe, nisichambuliwe na majini na nguvu za wanadamu. Mungu akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, mtoto wako amesikia neno hili, usimwache, mzungire na ulinzi wa kimalaika na majeshi yake yawe juu yako, katika jina la ipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.